Yes, I'm on my way. I'm coming. Yes. Okay. Watu wanashinda wakisema mimi ni mrefu. Mrefu mgani? Mrefu mchanja. Leo nimepata jackpot. Nikwambia hii dunia lazima ujifanye mrefu kidogo. Kijana ni jiwa kweli. Amde kui. Eh! Hey. Awa sijana wasikwisi kwani. Unakatia msichana, msichana hata anaacha na wewe. Msichana wamekuwa chingondi. Chani chota maji nijipige usafi kidogo. Kwani siku zote unakujanga mtoni? Ni hali ya maisha unajua saa inabidi mazee. Na sivilionangu ngo liko wangu umeoa kwani alienda wapi? Ule msichana ule. Eh. Ule ni msichana mkora sana. Guys, si utafute basi mwingine sio maji unaenda. Ule alimalishia kunitoka. We, sio maji unaenda kufanyia nini? Sasa yeye ni kwa shingo sinapelekea ng'ombe nusu nioe. We, si utafute basi mwingine kwa huyo alikata. Wewe sasa kama tuliongea nikakwambia unitafutie msichana hii. Wewe tafuta hata branchira. Sasa wewe unatafutia hata kachinga ka huko huko. Hata kasini yako bwana. Wewe mtana mwenye anakaje? Afara fara hivi bora tu maisha unaelewa. Ni sawa basi. Si basi mimi niende. Mwanaume ni kujituma. Wewe jikaze tu. Haya, tuongea. Sawa sawa. Wara ra ra ra. Masiri limepepa, ha? Ama niamue niuse kila kitu niende na huyu. Ni mnyanganyo yule boyfriend wake mwenye anachifanya sana. Nipite na huyu niende na yeye. Eh? Ndani yo boyfriend wake ni anatani pia mimi ni mraisi nikiamua kujituma pia mimi nakuwa mpadest. Eh? Hey, ni kama inaita pidi niuse samba basi. Chui msiko fenye na yangatia nikipima 90% degree Celsius. Kitu ya kwanza niende niuse samba. Vile nimejiambia kimoyo moyo. Kitu ya pili, lazima nifirishe boyfriend wake anajifanya sana.
anachofanya yeye ndiye anaona kila kitu, anaona yeye ndiye akona big machine. Ajui pia sisi hapa hivi tukiamua nifanye. Lakini mbona umshana alini? Why me? Anyway, lakini huyu akai kukaa mkola huyu. So I do what I've told myself. Urasma nipite na hiyo, watachua pia mimi ni mpadest kwa kijiji. Mustola wanaume. You will know me. Hey, maze babe, unachekia aje huko? Rada. Ai? Kwani mbona uko peke yako? Azinona uko bizibiza hapa. Kwani mama yako wapi? Tafute mtu bwana. Mama mgani kama na wakatia wanakata. Wanakata ama ni mtu naye kukatiana. Ni lugha una vipi? Pia mimi niko na mistari. Nisijui mimi mbona wananikata. Unakata uko shua? Mwanzo kali si nilikwambia siku nyingine. Si nilikwambia bwana acha hizo kazi bwana. Umeosha vyombo? Imagine ya nini? Ng'ombe nusu kuoga nusu. Kuoga imagine. Ee. Tafuta bwana. Tafuta mtu bwana kalcha. Sio kufanya kazi at least ningekuja hapo mzee. Sawa, nitakwambia mimi siku moja nyote itanionekania. Sawa. Si hiyo siku ya siku moja. Si siku moja. Unafaa upange kama mwanaume bwana. Acha hizo. Una feel aje? Mimi nikiamua zinaenda nitafute msichana nikitaka. Si uamue. Sasa ni nini? Kuamua ni mara moja manzee. Fanya mpango eh. Acha kukaa single hapa ati usifu papa alone mtoni bana. Unaniangusha. Mimi unaniangusha bro. Tafuta mtu bana. Tafuta mtu bana. Tafuta hata cheki. Hata ndio huyu. Hata kwanza tunajiona. Check you dem. Cheki. Unaweza rusha mstari. Cheki angalia. Cheki. Manzee. Ah, tuko na wewe. Cheki, bro. Cheza kiwewe. Cheki, wewe ni kaboi kazuri yaka. Ati una simu? Kwani una simu? Ah, wewe enda na yako mwambie. Wewe enda na yako. Changamuka hapo bro bana. Jitetee bana. Hi, see that. Hi, too. No, Babstar mwe amepita hivi. Mwono papu sa mwamipita hivu? Mwono. That's my blow. Yeah, bro. Akona gari sapa. Na hivu sichaweka hiyo ya iko nyumbani ya kutoa utu ujiafu hapo hivu nyumbani. Harafu nono msichana sasa huyo. Uyo msichana. Uyo ni pipi yake. Pipi yake? Ni mwana jezi. Mwana jezi? Okay. Etu ni? Iko viti. Sawa. Sawa enda ulete nguo ni kufulia hapa. Nilete nguo? Enda ulete nguo ni kufulia. Sili nikuwa nimetoka kwa samba, niataka ni murete. Fanya hivyo bana. Pulo. Kiumbia. Sasa. Kaja amepata kama mtu. At least atakuwa. Jamaa ana. Anaweza shika hata mang'ombe bwana. Bana, jua alikuwa ameata hivyo bwana kwa hii area.